Mheshimiwa, shule yetu haina mabweni. Tunaomba utusaidie tupate mabweni mawili, yaani bweni la wavulana na la wasichana. Hii itasaidia sana kuongeza ufaulu. Pia wanafunzi wengi wanatoka mbali na shule. Asubuhi inakuwa changamoto kuwahi shuleni kwa sababu kuna wanafunzi wanaotokea maeneo ambayo kuna wanyama wakali kama vile boko, kwa wale wanafunzi wanaotokea Pongai. Changamoto ya tatu, ukarabati wa baadhi ya madarasa. Mheshimiwa Mbunge, tuna madarasa matatu ambayo hayana sakafu, chini na madirisha hayana vioo. Tunaomba yakarabatiwe maana kipindi cha baridi na kuwa changamoto kwa wanafunzi. Ahadi ya pili, photocopy mashine na kompyuta. Ahadi ya tatu, vitanda kwa ajili ya hostel. Hitimisho, Mheshimiwa, tunashukuru sana kwa jinsi ambavyo umekuwa nasi bega kwa bega, mbali na kuwa na majukumu ya jimbo na serikali kwa ujumla, lakini umekuwa nasi hata pindi tukiwa na matatizo. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe afya njema. Ni kweli shule hii kama tunafahamu jiografia yake, watu wanatoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kuna changamoto za mabweni, na hili nimelichukua, na sio kuchukua leo, nimeshaanza kulifanyia kazi. Kwa hiyo naombeni, nimeyachukua kwa uzito mkubwa sana. Tena mmeongezea na kuna wanyama wakali. Kwa hiyo jamani, hilo jambo nimelichukua. Tutapambana sana wananchi shule hii ya Gorowa ipate mabweni ya wavulana na ya wasichana, watoto wasome kwa muda wa ziada. Naamini hizo 3 zitapungua, tutabaki na 1 tu. Asante oye. Wanafunzi oye. Someni kwa bidii. Hapa kuna wabunge na naibu spika na spika hapa, si ndio? Hata rais anataka katoka hapa, kwani ajabu? Mawaziri si wako hapa na madaktari? Nyie someni, tutapambana sana wazazi kuwatafutia mabweni kwa ajili ya kukaa vizuri. Sawa eh? Kwenye risala nimesikia kuna madarasa yanajengwa matatu hapa, si ndio eh? Ambayo yamechaka nitakiwa ukarabati. Kwa kweli kwa heshima, japo jimbo hili ni kubwa la mahitaji ni makubwa, kwa heshima ya shule hii na katibu wa chama wilaya anasema Mheshimiwa Mbunge ameshasikia. Sasa yeye katibu wa chama amesema Mbunge amesikia, mimi nisisikie kweli? Alafu katibu wa chama akinijadili. Sasa Mheshimiwa katibu wa wilaya, mimi leo naanza hapa naweka simenti 100 kwa ajili ya shule hiyo. Na leo kabla sijaondoka nitaacha mifuko 50 hapa ili kazi ianze. Alafu hata ndai 50 kidogo hapo katikati tutamalizia. Kwa sababu kazi ni kubwa kwa ajili ya nasikia watoto kwa hata baridi wanakanyaga chini jamani, si ndio? Sawa naumiza miguu, si ndio? Sawa. Basi hiyo tutakuwa nalo. Sasa leo nimekuja kwa ajili ya photocopy ambayo niliahidi, na jamani sio mtumba, ni photocopy mpya inafanana na naibu speaker anavyoungana namna hii. Ngoma mpya hii. Tutaifungua. Na niwashukuru sana jamani watu, narudia kuwashukuru kwa nini? Mmenipa kura za heshima. Nimeingia ndani ya bunge. Yaani jamani, nimeingia ndani ya bunge. Nashukuru sana. Nimeingia ndani ya bunge, nikaomba kura, nikaomba nafasi ya naibu speaker. Yaani wabunge walikuwa 371. Walipiga wote 371 kura za ndio. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu baraka ishaanza nyumbani. Baraka ishabadilika nyumbani, huko watu sana kupenda tu. Kwa hiyo upendo wenu na heshima ndio nipa nafasi ya kura 100% kwa naibu spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Iliyopitiliza kwa kutembelewa na mgeni wetu, mbunge wetu, naibu spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilipokuja hapa nilipata hizo ahadi. Nikaambiwa kwamba mbunge wetu aliahidi ataleta mashine ya photocopy. Nikawaambia kama ni yule wala sina shida. Ngoja niwasiliane na katibu CCM kata na diwani. Nikawasiliana naye. Hatimaye mashine yetu tumepata. Kwa kweli mimi toka nizaliwe sijawahi kuona mbunge mzuri namna hii. Niseme kweli ya Mungu. Kule Matufa nilimwalika, niliwasiliana na katibu CCM, maana katibu CCM kata anaitwa Duru Selemani. Akanipa namba zake, akaniambia bwana ongea na mheshimiwa. Nikamwambia atanisikiliza mimi sasa, mbona ni mtu mdogo? Akaniambia hana shida. Tukachati kwenye simu. Ilikuwa mashine kama hii. Akaniletea. Kwenye simu mna chat kawaida. Kwanza akani message mpaka leo nimetuza. Akaniambia ndugu yangu Mwalimu Mfangavo, nitakuja shuleni kwako nitakuletea mashine ya photocopy. Na kweli ikaletwa. Na shule hii photocopy sijui ni ngapi. Nafikiri anazimaliza. Shule zote za sekondari Babati vijijini nafikiri anazimaliza sasa. Nakumbuka Matufa.
Kwa kweli mimi nimshukuru sana mheshimiwa wetu mbunge na naibu spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa moyo wake wa upendo. Akisema kitu anakifanya. Mimi nimeona kule Matufa. Pia akanichangia harambee kwenye graduation. Tulikuwa hatuna walimu, walikuwa wanakaa chini. Tukapata kule, nimeacha walimu wanakaa meza zenye draw za kuvuta tu hivi chap. Kwa kweli mimi nishukuru sana kwa ujio wako. Nimshukuru mheshimiwa pia diwani. Yaani hapa tuna diwani jembe, mbunge jembe, diwani jembe. Kwa kweli mimi ninajisikia furaha sana. Mimi kwa ahadi ambazo umezitoa mimi sina shaka. Hata hizo ambazo umezizungumza hapa. Tayari tumeshapata mifuko ngapi? Watoto walikuwa wanakaa kwenye nani? Sasa jamani, ndugu wazazi. Jamani, tumepata mbunge. Hakuna mtu mwingine mimi sijawahi kuona. Sasa kama kuna ambao wanataka kuingiza kichwa, mbunge wetu anatosha jamani. Anatosha atoshi? Kwa kweli mimi nimetoka kwa Kilimanjaro. Sijawahi shule zile za kwetu kule. Sijawahi kuona mbunge ametembelea hata shuleni. Yaani kwanza hata umjui. Unamuona tu kwenye video, lakini huyu ametembelea shule zote kwa sekondari na shule ya msingi. Nafikiri anamalizia mashine ya photocopy. Kwa hiyo jamani, mheshimiwa mbunge wetu na naibu spika, mimi nikukaribisha Gorowa Sekondari. Kwa jina naitwa Mwalimu Herini Antoni Mfangavo. Ni mkuu wa shule wa Gorowa Sekondari. Awali ya yote, kwa kweli tunashukuru sana ujio wa mbunge wetu na naibu spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea mashine ya photocopy. Kwa kweli mashine ya photocopy hii ni muhimu sana kwa ajili ya mitihani yetu ya ndani na ya nje. Shule ya sekondari Gorowa ilikuwa ina changamoto kidogo ya mashine ya photocopy, lakini tumepata mashine ya photocopy mpya ambayo itatusaidia kutoa mitihani mbalimbali. Kama unavyofahamu, halmashauri yetu ya wilaya ya Babati ni halmashauri ambazo zinaongoza, na hata mkoa wetu wa Manyara unaongoza katika mitihani ya taifa. Kwa hiyo hii itatuongeza chachu ya kuweza kufanya mitihani mbalimbali, mitihani mingi, ili watoto waweze kufanya vizuri katika mitihani ya taifa. Kwa kweli tumefarijika sana sisi wana Gorowa Sekondari, wanafunzi, wazazi, bodi ya shule na jamii nzima ya Gorowa Sekondari kwa ajili ya mashine hii ya photocopy. Mtu wa kutimiza ahadi. Tunafurahi sana na tumejisikia vizuri sana, na tunaamini kwamba ufaulu utapanda, ufaulu wa shule utapanda na ufaulu wa halmashauri na hata ngazi ya mkoa. Tunashukuru sana. Kwa kweli kama tungeweza kuchangia gharama, ilikuwa wazazi wangechanga gharama nyingi. Kwa kweli wangeweza kuchanga fedha nyingi, na kwa kuwa wana mahitaji mengine ya watoto wao ingekuwa ni changamoto. Lakini kwa vile tumepata mashine ya photocopy, basi hizo gharama ambazo wazazi wangeweza kutoa, basi watawasaidia watoto wao katika michango mingine ya chakula na michango mingine ya shule. Sasa hiyo mashine itatusaidia sasa kutatua ile gharama ambayo tungeweza kuchangisha wazazi. Tunashukuru sana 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 kwa zawadi hii.